Karibu kwenye habari za michezo. Naitwa Timothy Kipnusu. Bingwa wa bara Afrika Emily Ngii alishinda shindano la kutembelea la kilomita 10 naye leo Cheruto Kibet. Akafanya vivyo hivyo katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji katika siku ya pili ya makala 44 ya mashindano ya riadha ya KDF uwanjani Ulinzi Complex. Emily Ngii aliweka muda wa dakika 48 na sekunde 40 na kuwashinda Asumta Ikate na Naomi Chepkirui waliomaliza katika nafasi za pili na tatu dakika 4 na 5 nyuma mtawalia. Simon Washira alishinda shindano la wanaume kwa muda wa dakika 43 na sekunde 5 na kufuatiwa kwa karibu na Steven Tuku na Nicodemus Musau walioridhika na nafasi za pili na tatu mtawalia. Lea Cheruto Kibet alishinda mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji kwa muda wa dakika 9 na sekunde 47 mbele ya Diana Chepkorir aliyekuwa wa pili, naye Masi Wanjiru akaridhika na nafasi ya tatu. Mashindano hayo yatakamilika hapo kesho.